Naam, karibu katika chaneli yako pendwa ya Maotech App. Siku ya leo tutajifunza namna ya kubadilisha video kuwa katika audio. Sasa tunahitaji kitu kimoja. Kuna application moja inaitwa Free Video to Audio Converter. Hii hapa application unaweza ukaidownload katika official website ambayo ni hii hapa. Pia link ya kudownload hapa setup nitaiweka chini ya video description. Sasa baada ya kudownload hapa application utainstall na baada ya kuinstall utairani. Baada ya kuirani itafunguka kama hivi. Sasa hapa kuna option ya kuadd video, una add file na uadi huu hapa wimbo wa Bebe Alexa na open. Baada ya hapo kuna sehemu pameandikwa start. Hapa ndo tuna start kuconvert. Kona click hapo. Baada ya hapo itafanya process ya kuconvert, kisha tutakuwa na uwezo wa kuplay wimbo ukiwa katika audio. Namna hiyo mambo yapo sawa sawia. Wimbo wetu ni hapa Bebe Alexa na naweza nikauplay. Hapa upo katika audio. Namna hiyo tusikilize kidogo kionjo. Yeah. Kwa hilo ndo somo letu la leo katika kubadilisha video kuwa katika audio. Nashukuru kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Usisahau ku like, comment and subscribe kwa ajili ya update ya video zinazokuja. Bye.